Nigomo Senator we County ya Kisi Richard Momoimo Onyonka kama nabara ibande banyarere ko bakorerekana ko gendera ko mu cyeserikali ya Kenya kwanza askari bawe tabino nigo bakubonereria aba Kenya gukwa na somo igo yo mu bwa matanga mu Senator Onyonka bwo igo nigatebere buna serikali bado ngebwa tikirenga gyo ko niage tige chindege yo mu Kenya International asaba tebere buna nigere mu minchamo neri chiko na aba Kenya ni bwanirwe sokia na kumanya oboene mambo yakatoka bottom yakaenda wapi up. 2024 you ignore the cry of Kenyans again. Watoto wetu Gen Z wamewawa sababu watu wametoa mambo bottom wakapeleka wapi up. Niseme jamani, sasa haya mambo ya dani, your excellency, listen to the Kenyans. Don't force this deal under down the throats of Kenyans. How can we take 14 airstrips and give them to an Indian company? Nobody knows the agreement and what has been signed. We have 5,000 employees with the Kenya Airports Authority, and nobody knows where these people are going to go. It's not okay. Tell the president, we have no issue with him. We only have a problem with his policies. Our country needs to be taken care of. We are not taking care of our country. Jambo la pili, your excellency, Honorable Gachagua, two students, one parent called me, said I have two twins. One twin registered exactly the same subject, exactly the same university, exactly the same parents, exactly the same economic condition. One went to band 5, one remained in band 1. Tell me how you solve that. So there is something wrong with this policy, and we are asking the government to change that policy and make sure that poor people are taken care of in our republic. Equally, wazazi hawa wako very concerned. Kwa sera umebadilisha kwa sekta ya elimu. Hii mambo ya bands, ambayo mtu anaweka bandi hii mwingine bandi ile. Kenyans are very concerned. Watoto wengi kutoka jamii maskini are having a difficult accessing higher education in our universities. Huyu mwana Rigathi na mimi na wengine tulienda University of Nairobi na Victor. Wakati wetu mtoto ni mzigo wako mzazi akiwa primary. Akipita huo mtihani bado your responsibility. Akienda form 4 apite bado your responsibility. Akienda university the government used to take over. Tunalipiwa karo ya university, mzazi hatoi hata shilingi na tunapewa pocket money inaitwa boom. That is how we went to school na Victor, sindio? Sasa hii mabadiliko kwa sera inaumiza wazazi na tunataka tuseme tafadhali reconsider.